Ni UMEME Tech tena, usisahau kusubscribe. Leo tumekuletea switch ya kuwasha taa. Hii ni wine gain. Sasa tuifungue tuione. Kwa upande wa huku ina sehemu mbili. Ina sehemu ya common na kuna sehemu ya L1. Sasa hii ya common ndio ile ina waya huo wa brown na L1 ni ina waya wa blue, au sengine unaweza ukawa mweusi, au hii sehemu ya huo waya wa brown inaweza ikawa waya mwekundu kabisa. Kwenye common unapeleka ule waya moto. Kwenye L1 ni ule waya unachukua ule huu waya wa blue unatoka unaenda moja kwa moja hadi kwenye taa yako. Usifunge neutral kwenye switch ya taa, tafadhali, utasababisha majanga. Taa kwenye switch haifungwi neutral.